So tumefika kwa main game, Spurs versus Manchester United. Wait. Niko nimeona wasi. Na niliwaona. After a good. Na nilikuwa nimewaona. Nilikuwa nimewaona. First half ilikuwa fiti. Bruno akauza chance. Hapo nini? Rashford akauza chance. Garnacho alikuwa anapata machanza na Garnacho ni yako chini. Anafanya mambo sana. Mr. Anthony. Mr. Anthony alikisha chuma first half. Niko first half kwa second half. Ilikuwa second half. Lakini first half mlicheza. Mlicheza boy shot. First half tulikuwa tumeolemea, tulikuwa tunakufunga. Lakini vile tulisema tu last week. Usipomia tantes zako, hii ni PL mazi. Lamu utapatikana. So tumepatikana. Second half vile ilikamu. Midfield kwanza mkaovaraniwa kabisa. Na ni msemo moja alitovaran Bisuma manze. Aliovaran na fat friend. Sio fat friend. Casemiro the big dog. Five Champions League. Hakuna big dog hapo. Five Champions League. Huyo next ni Saudi Arabia ataitwa. Huyo hawezi. Akiwa amekula. Huyo hawezi. Aya, mkapigwa. Aya, nani alipiga bao ya kwanza? Aya, anaitwa Sijui Sa, Pap, Sijui Matasa, kitu kama hiyo. Lakini Sa. Sa, anacheza kama Vieira. Tunamuita the young Vieira. Young Tottenham Vieira ana. Anapiga bao, baadhi ya bao ilikuwa ngori. Bao ilikuwa ngori. Assist ya Mr. Zakayo Martinez mwenyewe. Manze deflection, unlucky deflection. Si unlucky deflection, a good game. Yeye alikuwa na assist na bao. Manze ali. Mambo ili change tu mara moja. Mambo ya siku. Au mzee lakini alikuwa chini. Hiyo siku alikuwa chini. Mad at the office for Lisandro Martinez. Huyo mambo alikuwa mfanya hiyo asubuhi ama usiku. Alikuwa yeye pekee anajua. Yeye pekee anajua. Alikuwa mambo mzuri. Alikuwa chini kabisa. By the way, mimi simuona akiwa chini. Ali ni funny enough. Jota alikuwa clumsy. Yeah, that was the worst game. Kuna penalty kwa kwani. Ndio mambo ya pili bana. Bao bana, bao liko na dalili. Hata huyo boy zako miguze hiyo. Kwani nafu boy zako kuguze hiyo ball. Alifumble. Alifumble. Ball ndio inakam. Magaficha wao na huyo ficha. Wewe ndani. Tulita nayo tu nil. But tu nil imeisha. Tu nil ikaisha kwa sababu kanyamaza. Gola watote bado walikuwa anacheza poa. Kuna tu save sema nipiga hapo. Hakuna. Alipiga tu save. Kwani umeelewa kupiga save? Unaona alipiga bado save. Sasa ndio nasema. Sasa angalia ni tu nil hata goal. Watu wa goal kwanza wakaumia. Haina shida. Watu wa kichwa maniu tuliwaona wakaumia. Watu wa over wakaumia. Yani, mwili alikula watu hiyo Saturday. Mwili kilusi, the whole world is sad, elewa tu hiyo. The whole world was happy until he was happy. Sunday. He was happy until kumia mpeke ni ya maniu, watu watawendi nyumbani. Watu nenda kwa machuma hapo, kwa nenda kwa waroki, mnaeka Chelsea kwa chupa. Mambo ikafanyika, hapa hizi hiyo.